Why? Each and every day barabara inaendelea kuwa worse. Kai, ukiingia hapo bro. Hapa ni shida, sio? Hii ni laga hii. Hii ni laga na ni mbaya sana hii. Kachukua mimi niwaambie. Angalia mimi. Umepiga? Chana nayo hivyo. Kwani umeguza? Nachukua, unaona hapo juu ikihesabu? Sasa niwaambie. Jameni, hata mkiona saa zingine tukikula kanyama, mnatuelewa. Ile mashida tunapitia. Huko barabara hata sio barabara bwana. Hata nivalie kofia bro. Hiyo story imenishika sana. Barabara tunapita mahali tinga inafaa kupita. Mtu angalia. Hiyo sasa, hiyo ni barabara ina gani? Hapo ni trailer. Onyesha wao. Wow. Trailer mahali imeingia. Hai, yai. Hiyo hapa ni nzuri hata huko ile hai sasa imemaga mara. Sasa imeletwa mara. Sasa hii barabara hapa yani ni utelezi. Gari hapa nataka kukaa kwa barabara waambie. Waelezee hapa gari haijaki barabara. Inapeleka matako huko. Hii kitu anaenda banda hii. Kitu matako anaenda banda hii. Sisi tumepita huko hiyo mahali. Matako anaenda huko. Angalia hiyo simu mahali mingia tarela. Wewe. Hapo ni tinga bro. Angalia hiyo. Ile mahali mingia tarela. Sasa hii wanapita hapa? Wanapita huko? Kama huko. Pita huko, zunguka huko. Hapa ni kizaza. Ile shimo pale ndio kubwa. Hiyo gari imemaga mara nini? Hiyo mae. Ilimaga nini? Huku barabara ni mo. Ile chips ya gari imebebwa.